Kwa majina ni Martin Mungai Mbogwa, ni mimi mwenye hapa. On Monday nilipigwa simu nikaambiwa kuna ng'ombe zinaonekana kwa shamba zikikula nipia grass, na nikashuka nikadhibitisha ilikuwa ng'ombe kati ya 30 na 50, sikuweza kuhesabu. Kwa majina ni Lucy Kimenyi ama Mama Mbogwa. Kwa hiyo yote ilitokelezea, enyewe nilishuhudia kila kitu. Niliona vile zile ng'ombe zilikuwa zimeingia, na nikapigia sasa hiyo brother in law nikamonyesha vile iko. Na kitu ya kwanza Masai hawakuwa wanataka kujua ni kwa nani ama kujua ni wapi, sababu niliwauliza swali ya kwanza, mmepewa ruhusa na nani ya kuingiza huku? Wakasema, we mama, ebu nyamaza sana, sisi hatuongeleshangu na wamama. So mimi nikakaa kando, nikaona sasa hapa sababu wako na turungu, anaweza tu nigoga moja nisikie tu nimeenda. Baada ya hiyo nikaona sasa, nikaanza mimi kutetemeka, nikapigia hiyo brother in law, akakuja. Kukuja akaniambia tu hebu wapige picha sababu hawataki kutoa. Niwauliza, si mtoe ng'ombe na hii ni dhara ya mwenyewe, si nyasi. Wakasema hii ni nyasi, shida yenye iko hii nyasi ni vile iko mrefu, nyinyi hamuna shida ya ng'ombe zenu. Ilikuwa inachungwa hapa shambani na majamaa watatu, so toka hapo nikaenda nikaripoti police station. Ndio posa tukakuja na polisi na wakashika watatu kwa hao. Wakasema wacha zikule, tuende polisi kama zimeshiba. Na mama, wewe fanya hivi, wewe ndio mama hapa, ushughulikie hii ng'ombe ma. Shughulikie hii ng'ombe ma. Jikana watu wako na madharau sana. Toka hapo niliandikiwa OB number, alafu nikaandikiwa barua nikapeleka kwa livestock. Ndio posa nikapigia jamaa wa livestock akaja, alafu akafanya assessment. Kiasi cha shamba ni kitu kama nusu eka, alafu kwa hiyo assessment ilisemekana ni kama tan 10, so inakuja kitu shilingi kwa tan moja approximation, tukaona ni kama kitu 1,800, so kwa ukipiga hizo mahesabu inakuja ni kitu 1,080. Na nikaandikiwa hiyo barua nikaleta kwa OCS jana. So hatoka jana ndiposa saa na gojea report from the other side, at least ndiposa wakuje tuone kama tutaweza kuzungumza, tuone kama tutaelewana. Sasa mimi mahali niko saa hii niko na wasiwasi, sababu mimi nimepanda sukuma, niko na manasari nimetayarisha, hii jua ikiisha maybe kukinyesha tutapanda. Na saa hii kwa saa hii silali, saa yote unaamuka unafikiria Masai maybe wanaweza leta usiku walishe huko kwingine. Na hii ndio tegemeo yetu, ndio tunakula, ndio watoto kusoma, ndio everything. So tunategemea kwa hii boga. Venye nilikuja hapa nikauliza, kitu cha kwanza nikauliza, nani amepewa ruhusa ya kuingiza ng'ombe? Wakasema hii ni nyasi, of which ni napier grass. Wakasema ni nyasi na hakuna mwenye amewapea ruhusa. Alafu mmoja wao, venye nilisema naenda police station, huo mmoja wao akasema niende, hata babake ni polisi na ng'ombe ni za chief. Alafu akasema ng'ombe kwanza washibe, alafu kesi baadaye. Kwenye nilienda hapo the same day, kuna jamaa alikuja ku cash bill hao watu. Alafu venye tulienda kwa mazungumzo, alikuwa willing kutoa 10,000, of which nikaona bado haiwezi gharamia hii hasara yote. Ninafikiria kila mtu ako desperate, sababu kiangazi kimegonga kila mtu. Pia mimi niko na ng'ombe wangu, majirani wangu wako na ng'ombe zao, na wenye tuko nao wanaheshimu mali ya yenyewe. So ningeomba kila mtu achunge, aheshimu mali ya mwenzake, na kama ni uko na umegongwa sana unakuja mnasikizana, lakini masikizano kwanza, si nipate ng'ombe kwa shamba. Ningetaka tu wenye wanafanya jambo kama hili wachukulie tu hatua, na ndiposa wengine pia wasifanye kama hawa, na at least ndio watu wengine walindwe, mtu kama mimi.